Hello, Mundiki. Ah, unaita kwa Mundiki ama Kindiki? Oh. Eh. Hey. Hey, eh ni sangida eh? Eh Kindiki nilikuwa nauliza. Hii story ya Shakahola ulimaliza aje? Juu sasa ulituacha kwa mlituacha kwa mataa. Yeah, hii story ya Shakahola iliisha kaje? Juu tumebaki kwa mahangaiko, hatujui kulienda aje. Eh. Hey. Hiyo mili mlikuwa mnatoa huko, mlikuwa mnapeleka wapi? Eh, ni maswali tu nilikuwa na eh. Na walikufaka lini? Eh. Na makensi mlimfanyia aje ako? Ama kilikuramba hata wewe? Siwezi kuja ofisi juu nilikuja mara mbili nikakuta umefunga. Mm. So Makensi yako sell bado. Na hii watu walibaki-baki hii. Wale mlipata kwa mstuni wale wakuwa na njaa walishiba. Okay. Na hiyo shamba ni ya nani sasa? Tunaweza weka ng'ombe? Ama ilikuwa ya nani? No. So kesi bado iko. Hatujaona tena kwa television na ilikuwa ndio ime kulikuwa na siku kila siku tulikuwa tunaona hiyo mambo ya Shakahola, Shakahola, Shakahola. Sasa hii mume ni kama ama maandamano ndio imewakimbisha mkasao. Juu huko na kasi mingi. Oh, Raila anasumbua by the way. Eh. So maandamano ndio imefanya mkasao. Ah, oh, na ile nini ya huko ile ya wale nini wanaita kwa eh terrorist pia wanakukimbisha. Eh. So ukasahau kabisa hii ya Shakahola juu ya Raila na ile ma terrorist, ma bandits. Eh bandits eh umesema bandits. Eh pia bandits hawakupembelezaki. Oh, eh nyewe uko na kasi. So Shakahola bado iko. Mm. Na si mungekataza tu makesi chakula. Mimi nilikuwa na maoni hii. Hata msifanyie makesi anything. Akae tu sel asikunywe maji na asikule. Mwezi moja tu. Mlipishe tu yeye. Eh. Unajua hata Biblia inasema ukikata watu na upanga utakatwa na upanga. Si mungenyima yeye chakula tu huko. Simple. Kuliko mtoe kwa hii sel mpeleke ile akae huko akinona. Tunaona hata anaongea akitoka kwa sel anaongea mpaka tuna feel ni kama hakuna kitu inaendelea. Mm. Nilikuwa nasema nyimwe chakula tu 1 month bila kunywa maji akae tu nja. Hiyo ndio nilikuwa naomba. Musisahau hiyo story ya Shakahola. Musipatie ishe hivyo. Hata heri basi kama nyinyi serikali mumalize na style. Ya msimalize hivyo hatujasahau sana. Tafuteni tu ka style lakini mnafanya kazi, mnajaribu. Ni dunia ndio iko na shida. Mnajaribu. Mm. Alafu hata Kindiki ni kama unaka mambo mingi by the way. Sijui kama ni kusoma sana umesoma ama ulisalia ukinyamaza. Unaka story mingi. Kuna mawasiri hapo. Ai. Wanaongea sana lakini wewe unanyamaza na unafanya kazi. Mm. Utanipata Narok. Ah, ndani Melili huko kwa Biasi. Ukikuja tu nitafute. Utakuja peke yako ama utaandamana na polisi? Ah, ukikuja peke yako utanipata. Yes. Thank you very much Kindiki. Na ya mwisho. Wewe ni Mumeru eh? Mnatoaga miraa kama sadaka fungu la 10. Sisi tunatoa Biasi nganya nini ngano nyama niyo. O sawa.
Aya, asante. Ukikuja tunara kuuliza melili huko, utanipata. Sawa, Mundiki.